Yes. Ay, pero yo puedo cambiar en Bosana. Sasa, si la ayuda, I'm the first lady of the next big one in Nairobi, Sasa. Sasa, skia. Mhm. Uru, anajua hii maneno ya kukata watu 40%. Mhm. Hii mtu inaitwa Kamau hata naenda kumuona saa hii. Mhm. Wamemwekea fitina na Esther Basari yenye hujawahi ona. Mhm. Hata si Kamau ameniambia, nimeambiwa Muranga mkutano ulifanywa kwa nyumba. Mhm. Kama kunaenda mbaya. Mhm. Mhm. Okay. Alafu huyu Kamau alivuta. Mhm. Kamereta hewa zote zile zilipo kwa Kamau. Mhm. Ni simu ya mtu nilikuwa nakata. Oh. Eh. Mhm. Mhm. Sasa hata naenda kuona kaka. Mhm. Mhm. Oh. Ah, tuna brief basi. Ah, nitaku brief. Tunataka hata eji akuwe brief. Mhm. Waache kuwapa watana na hiyo kesi ya Nairobi kabisa. Mhm. Era? Ndiyo. Hata kuna story alikuwa ananiambia ya Chitembwe. Ehe. Ni kama naenda hapo sura. Unaona mahali niko saa hii niko ingine tunaitanga 011 tu hapa. Chitembwe amefanya nini? Next ni hapo Clubhouse, naenda hapo mbele. Chitembwe amefanya nini? Kuna kitu hiyo ya Chitembwe bila alikula pesa. Kuna kitu alikuwa anajaribu kuniambia. Mhm. Na ile kumpiga mti. Hiyo nitaenda hapo sasa hivi. Unajua sasa Kiari ame kodi Kiari ya ugei na watu. Mhm. Eh. Mhm. Ame kodi Kiari kabisa. Mhm. Aya, utanipigia basi. Mhm. That you also look nice. Unajua wewe ni mtu wa pi. Wewe mtu wa pi. Lakini nakupenda sana. Eh. Ah, sasa unajua sisi. Mimi najua. Lakini unarudi unasahau unaniweka deficit cover. Eh, nakwenda shida. Wewe ni dad, nimekwambia mambo yangu na wewe. Hata kama unasema mshongo ni mtu mbaya, sijui ma recording sio kuandika. We used to record cartels. Kuweka mambo ya public confidence, not friends. Tumeanza kuongea na wewe, this is the 7th month. Umesikia mambo yangu na wewe mahali? Eh? Aya. Wacha ni kuonyesha matiti. Hebu fungua. Kuni yote. Napo, sitaonekana kuna sisi, naona kuna kamera hapo, juu. Hiyo hapo. Wani inaogopa na nani kama? Aya, fungua matiti ngeoni. Na hii ni tamu sana inakaa. Hebu fungua. No, na. Wewe ndiye hatari. Sasa. Eh. Sasa mazia ni achukui siku yake. Eh. Eh. Mhm. Eh, unajua kama sekretari yako. Eh. Niambia Matiang'i achukui siku zake. Hmm. Eh. Haya, wacha tuombe Mungu kama kwa Jumapili itatusaidia tuone. Umefanya hiyo? Almost. Kama ni submissions. Eh. Eh? Submissions huko. Eh, submissions, eh? Lakini kule, I think they follow the law. Eh? Kule, they follow the law. Hapana, huko ni law, huko ni law. Eh, ni law. Huko hakuna hiyo mchezo. Ah, wapendi aibu. Hiyo ya kuchukulia kwa choo hakuna. Eh. Huko hakuna hiyo mchezo. Kabisa. Naenda Meru. Eh. Ni wapi wamechukulia pesa kwa choo? Huko watafiri hakuna watu wakuingia kwa choo. Eh. Kuna mahali waliingia kwa choo? Ah, sinajua Chitembwe anachukulia.
alichukulia kwa choo. Eh. Kuna pesa alichukulia kwa choo nimekumbuka. Huko hakuna choo ya. Hata hiyo Buchelule alichukulia kwa choo. Eh? Hiyo Buchelule pia alichukulia kwa choo. Chitembwe. Akajaribu kuweka Buchelule kwa shida. Mm. Sasa? Hmm. Mimi naenda Meru kesho. Mhm. Niko na matanga. Mhm. Pole, nani amekufa? Nice uncle of mine died. Od Meru wapi? Ah, hapa Egoji. Sawa. Sawa. Amasi usafiri salama. Tasafiri. Mhm. Lakini kuna function tunaenda na nani na Evans. Hey. Kuna mzungu anaoa on 11, eh? Ah. Huko na yuki, si tuende huko. Tuende ni huko tuende tuonyeshane kila kitu. Sawa. Hata kujirekodi. Tukule si tu, ah kuna kujirekodi lakini tukule inaitwa off. Tukule kiapo off. Tukule off. Sasa kwa badala ya kuwatch TV watujui afadhali kukua na kafonografi yako kwa. Oh. Eh kabisa. Sawa sawa. Wacha niende nione huyo mtu nikwambie. Okay.